Rais wa shirikisho la kandanda lililovunjwa Nick Mwendwa ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 4 akisubiri kufunguliwa mashtaka ya ufisadi. Mwendwa amefikishwa mahakamani leo ambapo upande wa mashtaka walitaka azuiliwe kwa majuma mawili zaidi ili wakamilishe uchunguzi. Haya yamejiri huku shirikisho la soka duniani FIFA likiandika barua rasmi kwa waziri wa michezo kuwarejesha kazini maofisa waliotimuliwa, la sivyo Kenya ipigwe marufuku. Nick Mwendwa, rais wa shirikisho la kandanda FKF, aliletwa mahakamani majira ya saa 2 asubuhi. Saa 3 kasorobo alipelekwa katika eneo la kuwekwa rumande kwa muda kabla ya kuingizwa kizimbani. Aliingizwa katika kizimba cha mahakama hii ya muda huku mikono yake ikiwa imefungwa pingu. Even if there were compelling reasons, Nick Mwendwa hakusomewa mashtaka yake. Kisa na maana, maafisa wa upelelezi hawajakamilisha uchunguzi na wanahitaji siku 14. That is why my two grounds for praise for the opponent is detained. It's basically interference, which I've demonstrated is real. The unjustifiable and unlawful use of arrest as a starting point to commence investigations, to me, is itself a violation of the fundamental rights to human dignity and liberty entrenched in our constitution. Baada ya majibizano ya muda kati ya mawakili wanaoongoza kesi na mawakili wa mshukiwa akiwemo Tomo Jenda, Mutula Kilonzo Jr., Eric Mutua, John Kaminwa, Nelson Harvey miongoni mwa wengine, hatimaye hakimu alitoa kauli ifuatayo. Number one, no access to his office or the building that houses FKF offices. Number two, no access to all the workers of FKF. Number three, no address to the media at all. Number four, not to attend any football-related activities until the ruling of 17th November 2021 is delivered. And by football activities, I mean even today's game. That is if you're going to be out. FIFA inashikilia kwamba ni sharti FKF iache iwajibikie shughuli zake za mpira hapa nchini. Aidha, katika barua yake kwa waziri wa michezo Amina Mohamed, katibu mkuu wa FIFA Fatuma Samora ametaka Kenya iache kuingilia shughuli za FKF, la sivyo ipigwe marufuku. Wiki iliyopita waziri Amina Mohamed alivunjilia mbali kamati ya FKF na kuwatimua rais Nick Mwendwa miongoni mwa maafisa wengine. Jaji mstaafu Aaron Ringera miongoni mwa wanakamati wengine waliteuliwa kwa muda wa miezi 6 ili kuwajibikia utendakazi katika FKF. Nimrotabu, runinga Citizen.